tazama BWW TV Empire. Yeah, niko na mwanangu hapa. Ni host mkubwa sana huyu. Future nafikiri natakiwa muangalie sana baada ya mwaka mmoja tu. Asante, karibuni sana, subscribe kwenye YouTube channel yao uweze kupata madini na interviews zingine kali za kijanja. Na ndio mtu ambaye anaoji hata wataalamu wote wa afya, wa muziki, hadi waganga. Ukitaka kufanya interview uje tu, sisi tutakufuata. BWW TV Empire. Yeah, we are sure. Likey.